story. Elsewhere, Machakos Governor Wavinya Ndeti has urged the community to take a firm stand against rising sexual violence in the county, expressing disappointment over the troubling reports. She called for swift and effective measures to curb these abuses. The county government is now focused on establishing permanent solutions, while the governor urged leaders to set aside political differences and work together. Governor Wavinya Ndeti stressed the urgent need to address the alarming rise in sexual violences, or rather violence, in Machakos. Tulimpatia kura, sio kwa sababu ya wale walikuwa karibu na yeye. Sio kwa sababu alichagua nani awe karibu na yeye. Tulimpea kura hapa Mount Kenya kwa sababu yeye alijipendeza kwa wananchi hapa Mlima Kenya. Hakuna vile mtaongojea viongozi sisi tujitoe kwa serikali ambayo inatusaidia. Kwa sababu our own president has been there for us. Ametushughulikia viongozi tumepatiwa, cabinet secretary tumepatiwa, principal secretaries tumepatiwa, na viongozi wa Now, stay